Assalamu alaikum, karibuni mapishi rahisi. Leo nawaletea resipi ya keki ya cocoa kati. I hope mtapenda resipi yangu. Kama wewe ni mpya kwa channel yangu, usisahau kusubscribe na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe. Pia like hii video na share na wenzako ili wao pia waweze kufaidika. Pia ni follow Instagram mapishi rahisi. So kutengeneza hii resipi tunahitaji vikombe viwili vya unga, sukari kikombe kimoja, maziwa kikombe kimoja, na nimetumia hiki kikombe cha kupimia. Alafu niko na nusu kikombe siagi, mayai matatu, kokoa kijiko kimoja kikubwa, vanilla kijiko kimoja kidogo, na baking powder kijiko kimoja kikubwa, na nimetumia hizo vijiko vya kupimia. Kwenye bakuli weka siagi, ongeza sukari, na mimi ninatumia mixer. Kama hauna weza kutumia mchapo. Changanya mpaka kala ya siagi yako ibadilike na sukari yote iyayuke. Kama mnavyoona kala imebadilika na pia sukari imesha. Sasa ninaweka mayai matatu na ninachanganya tena vizuri. Pia kabla hujaanza kuchanganya keki yako, preheat oven yako moto wa 180 ili oven yako iweze kupata moto vizuri. So sasa baada ya kuchanganya vizuri, ninaweka vanilla kijiko kimoja kidogo na ninachanganya tena vizuri. Alafu naongeza kikombe kimoja maziwa. Baada ya kuchanganya vizuri, chukua unga yako uchanganye na baking powder. Weka nusu ya mchanganyiko wa unga wako kwenye mchanganyiko wako wa siagi na mayai. Changanya vizuri. Halafu weka nusu iliyobakia. Hakikisha umechanganya unga wako vizuri na usiwe na madonge madonge ya unga. So kama mnavyoona mchanganyiko wangu wa keki uko tayari. Na uzito wake ndio huo kama mnavyoona kwenye video. Chukua bakuli nyingine, weka robo ya mchanganyiko wako wa keki. Alafu ongeza kokoa. Changanya vizuri. Weka kando. Halafu chukua kibakuli chako cha kuokea keki ambayo umepaka siagi na unga. Weka mchanganyiko wako wa keki wa vanilla. Kisha weka mchanganyiko wa chocolate cake kwa juu. Halafu chukua kijiti ama kisu kichochote ambao uko nayo, halafu anze kuchanganya changanya kama mnavyoona. Weka keki yako kwenye oven ambayo ushai preheat 180 degrees
dakika 40 hadi 45, ama mpaka ukiweka kijiti katikati itoke safi kama unavyoona kwenye video. Pitisha kisu kwenye side za cake tin yako. Alafu weka keki yako kwa cooling rack ili iweze kupoa. Kama hauna cooling rack waweza kuweka kwa sahani, sio lazima. So keki yangu ishakuwa baridi kama mnavyoona, na ninaikata sasa ili niwaonyeshe inakaa vipi kwa ndani. Kama mnavyoona keki imependeza sana na ni laini na pia ni tamu sana. I hope mmependa recipe yangu ya keki na mtaijaribu. Kama umependa, please usisahau kusubscribe channel yangu na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe. Pia like hii video na share na wenzako ili wao pia waweze kufaidika. Asante kwa kuangalia. Bye.